Mheshimiwa Alasi hapa Chalamila amenifurahisha kweli kweli. Kula kasumba ya ujinga unaoendelea wa kutaka kumtofautisha Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Uwezi kuwatenganisha hawa watu. Na viongozi wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Daktari Samia, kila wakipata jukwaa wanataka kumfanya kama Daktari Samia si sehemu ya Daktari Magufuli. Kama msemaji wa chama, chama ambacho tulilani tukazunguka na ilani ya chama chetu, kila anachokifanya Daktari Samia ndicho ambacho alikifanya Daktari Magufuli. Na watu hao walisimama wakazunguka katika taifa hili wakatafuta kula kwa pamoja. Huwezi kumtenganisha na waziri mkuu wao yule pale, Kassim Majaliwa. Ningetamani leo iwe ni siku ya mwisho ya unafiki wa viongozi na wanasiasa uchwala wanaopambana kuwatenganisha viongozi hawa. Mafanikio haya tunayasherekea wote, kwa sababu chama ni kimoja, serikali ni ya CCM, na nyinyi wananchi mliipigia kura. Asanteni sana.